put your hands together for Odumbe. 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 Lakini ni kama Mungu alikuwa na mipango. Maneno sitoke, maneno sitoke. Kristo itoke. Asante sana hii. Habari zenu? Muko poa? Now before nianze, I am a stammerer. Now as I usually say, madam wanatupenda sana. Wanafikiria ati vile tuna take time kuongea ndio vile tu ndio vile tuna take time. Unajua kuna kazi mingi imetushinda sana sisi kama mastamara. Nilitaka ni kuwe yule mtu wa Google Maps. Yule demu wa turn right, turn left. So nikaenda interview. Na ilikuwa inafanywa live. Nimewekwa kwa gari, tuko pale Hells last year. Nina mwambia in 200 meters turn. Before niseme turn right, tulikuwa tumepita tuko Kino. But siku give up. Nick amua. Wacha basi nitangaze mpira. Game ilikuwa ni ya Man U versus Liverpool. Dakika ni za kwanza niko na Rashford akona mpira. Rashford anatafuta Bruno Fernandes. Bruno Fernandes na mpira ana before ni malize hiyo game ilikuwa kwa half time. Nikafukuzwa hiyo nikamsema basi wacha basi nijaribu nikuwe hoka. Niko pale kwa highway kwa jam, niko njugu tropical biscuit mint. Before nimalize hiyo jam ilikuwa imefunguka, niko peke yangu na vitu zangu. But ilianza za jamani, kuna mtu amenifunikia nifunulie. Kuna mtu anafanya hivi ati ndio nikwame sana. Ilianza nikiwa shule. Wakati wa dictation, mwalimu alikuwa ananiuliza, Odumbe, spell the word boy. Niko wrong. Boy ni just one B. Who can spell boy? Yeah? But ilinisaidia juu nilijua kusoma mapema. Mimi wakati watu wako kwa babe bibobu, mimi nilikuwa niki construct sentence. Nilikuwa baba clap Odumbe amesema baba. Imenisumbua sana. Kuna siku nilienda nichore tattoo. Nilitaka niandike the word crocodile hapa kwa mgongo. Tattoo artist aliandika exactly the way I said it. Sai mgongo yangu niko na croco. Dal ndio inaishia huku kwa tumbo. But they on a serious note, watu wanaogopa kunipigia simu. Wanasema ati nina maliza credit yao. So siku hizi few of my friends wako na tabia mbaya sana. Mitch,
Micha kinipigia simu, anakuwa like, Odumbe usionge. Anasema vitu zake zote, alafu akimaliza anasema, nitumie text. Asante ni sana.